Land Rover tumegundua kwenye historia ya utalii ndio magari ya mwanzo yaliyotumika kusafirisha watalii wetu. Lakini Land Rover haina tofauti na baskeli. Sasa hapa mnielewe. Land Rover haina tofauti na baskeli kwenye historia. Ziko kaya nyingi kama ya kwangu, historia ya usafiri tuliokuwa nao nyumbani ni baskeli. Lakini ziko familia nyingi, historia ya gari waliokuwa nalo ni Land Rover. Kwa hiyo Land Rover imebeba memory pia ya maisha ya watu. Kwa hiyo Land Rover ni moja ya gari linatukumbusha wapi tulikokuwa. Na ndio maana hata wale ambao zimekufa Land Rover utakuta imepaki pale. Basi muuze kama scraper ba. Yache. Kwa nini? Kwa sababu wana historia nayo. Lakini na sisi tuna historia nayo. Ukienda Ngorongoro pale utakuta kuna parking maalum, ilikuwa ni parking ya Land Rover. Kwa miaka hiyo aliona ni gari linaloweza kustahili kuwa mpaka na eneo lake la kupaki. Lakini pia Land Rover ndio ina historia ya baba wa taifa katika kusaka mapambano ya uhuru wa Tanganyika. Lakini ndio gari hilo alilotumia kuunganisha wakati kama sisi tano na muunganiko wa tano SP kuzalia CCM. Lakini pia hiyo Land Rover sisi ndio watu wa Arusha alitumia baba wa taifa wakati wa azimio la Arusha. Kwa tunapokuunganisha matukio ya historia za familia zetu kutupia Land Rover, tunaunganisha matukio ya historia ya utalii wetu kutumia magari ya Land Rover kuwapeleka watalii mbugani, tunaunganisha tena historia hiyo ya baba wetu wa taifa katika nyakati zake za kusaka uhuru wa Tanganyika, kazi za tano, tangazo la azimio la Arusha na usafiri wa Land Rover. Kwa mwezi huu wa 10 wakati tunazimisha miaka ya baba wa taifa takriban zaidi ya 25 nafikiri, tunakumbuka pia kazi nzuri aliyofanya kupitia Land Rover, lakini ndani yake tunazo memory. Ndani yake tuna mambo ya utalii. Kwa pamoja tukiunganisha tunasema okay, ndio maana tukasema ngoja tuchague Land Rover. Sio tu kwamba tutakuwa tunaazimisha matumizi ya Land Rover katika utalii na kazi nzuri aliyofanya baba wa taifa, la hasha. Lakini pia tutakuwa tunafanya kazi kubwa ya kusapoti ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwaleta wageni wengi kwenye mkoa wetu ambao mwisho wa siku wataishia kufanya utalii katika maeneo yetu na kukuza uchumi wa wananchi wa mkoa wetu. Tukio hili unaweza kaliona na kawaida, lakini na kuhakikishia mnyororo wa faida unaopatikana kuanzia kwa watu wanaouza mafuta, watu wenye hoteli, watu wenye magereji ni mkubwa sana. Na hatimaye kwa wafanyabiashara wetu wanaotoa huduma vya kula kwenye tukio watakuwa wamenufaika kwa kiwango kikubwa sana. Tutakuwa na wageni wa baadhi ya nchi ambao wanakuja. Tukilifanya vizuri, maana yake ni kwamba tunatuma ujumbe pia wa ustaarabu wetu na amani tuliyokuwa nayo, ambayo ni moja ajenda kubwa sana duniani. Na tukiingia kwenye record ya Guinness, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeweka bango la matangazo. Na hivyo kwa wanavyoendelea na vita zao, na uhakika wao hawatakaa wakatulia mpaka kiasi kwamba wakakusanya magari yote hayo kwa wakati mmoja. Maana yake wenye hela zao watatamani kuja kupumzika. Mwingine anasema tu kwamba hebu ngoja niende nikaone hiyo nchi iliyovunja rekodi na kututoa sisi au kuwatoa Wajerumani ni nchi gani hiyo?